makala ya Jueni Kweli. Hiyo Biblia, swali nzuri. Watu wa Mungu yukoje kweli? Mimi ni Daktari Alan Mackinnon. Karibuni tena katika kipindi kingine cha Jueni Kweli, somo la Kujua Ministries. Leo tunajadili swali hili: je, malaika, shetani na mapepo wapo kweli? Kwanza kabisa, Biblia inatufundisha wazi kwamba kuna ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho kuna malaika. Kwa mfano, Waebrania 1:6 unataja habari za malaika wote wa Mungu. Baadhi ya malaika wanajulikana kama makerubi, wengine maserafi na wengine malaika wakuu. Katika somo lililotangulia tuligundua kwamba Mungu aliviumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Malaika ni watumishi wake Mungu ambao ni viumbe vyake katika ulimwengu wa kiroho. Neno linalotumika kueleza sifa zao kama malaika lina maana kama wajumbe, yaani wanaopeleka ujumbe wake Mungu popote anapowatuma. Makerubi na maserafi ni malaika ambao wanazunguka na kulinda uwepo wa Mungu aliye hai. Tazama Isaya 37:16. Bwana anakaa juu ya makerubi, maana yake wanalinda njia ya kumfikia Mungu. Waliwekwa pia kazini kwa kulinda bustani ya Edeni baada ya wanadamu kutenda dhambi. Mifano ya makerubi iliwekwa juu ya sanduku la agano na katika mapambo ya hekaluni kuwakumbusha Waisraeli juu ya utakatifu wa Mungu. Soma habari hizi katika Kutoka 25 na 26. Katika maono ya Isaya, alipoona kiti cha enzi cha Mungu, aliwaona pia maserafi. Sikiliza maandiko. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Isaya 6 mstari wa 2 hadi wa 3. Tena malaika mara nyingine wanaweza kuonekana kwa mfano tofauti, hata kwa mfano wa mwanadamu. Tazama Yoshua 5:13 na Waebrania 13:2. Malaika wakuu wanatajwa katika Biblia kwa majina ya Gabrieli na Mikaeli. Gabrieli ndiye aliyetumwa kwa Danieli alipokuwa katika maombi kwa niaba ya watu wake na taifa lake, akiziungama dhambi zao na kutubu kwa ajili yao. Katika Danieli 9:21 alieleza kwamba Gabrieli akamjia akiruka na kumgusa ili apate kufumbuliwa ujumbe wa Mungu kwa ajili ya watu wake. Tena Mikaeli anatajwa katika Danieli 10:13 na 21, kwa kuwa alimsaidia Danieli kujua ujumbe wa Mungu, kuhubiri neno, naye Mikaeli akamtia nguvu Danieli katika udhaifu wake. Mikaeli mwenyewe aliahidi kwamba atapinga nguvu zote zinazosimama kinyume na mapenzi ya Mungu kwa silaha zake. Bila shaka utakumbuka kwamba ndiye malaika mkuu Gabrieli aliyewajia Zakaria na Mariamu katika Injili ya Luka mlango wa 1, na wazazi wa Yohana Mbatizaji na Yesu wa Nazareti. Gabrieli akamtangazia Mariamu ujumbe wa Mungu kumhusu mtoto atakayezaliwa, ya kuwa ni Kristo, na kwamba atazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ijapo alikuwa bikira. Je, malaika wapo kweli? Ndio, wapo
kabisa. Katika ulimwengu wa kiroho kuna malaika. Naam, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye alikuja kutoka kwa Mungu Baba, alitufundisha juu ya malaika pia. Yesu alifundisha juu ya wingi wa idadi ya malaika. Alitufundisha kwamba yeye kama mwana wa Adamu alikuwa na amri juu ya malaika, wanafanya mapenzi yake. Injili ya Mathayo imejaa mistari mingi juu ya kazi ya malaika. Soma mwenyewe. Tunasoma juu ya uwingi wa malaika, jinsi malaika watakavyoshirikishwa katika hukumu katika siku ya mwisho, malaika wanaolinda watoto, watu wa Mungu na hata Kristo mwenyewe ikiwa atawapa agizo la namna hii. Soma katika Mathayo 13:41 na pengine. Basi malaika wapo. Lakini je, shetani na mapepo wapo pia? Ndiyo. Hata shetani na mapepo wapo katika ulimwengu wa kiroho. Ni muhimu sana kuelewa kwamba shetani na mapepo ni viumbe vilivyoharibika ambao wana nguvu ila si sawa na Mungu. Shetani hawezi kujua mambo yote wala hawezi kuwepo kila mahali kwa wakati mmoja. Mungu anajua yote, naye anakuwepo kila mahali kwa wakati mmoja. Katika Ufunuo 12 tunajifunza juu ya vita mbinguni kati ya Mikaeli na malaika zake na joka yule mkubwa, yani Ibilisi au Shetani na malaika zake. Hitimisho yake ni kwamba Shetani na malaika zake, yani mapepo, walitupwa chini duniani wakifukuzwa mbinguni. Tunasoma na kujifunza kwamba theluthi ya malaika wote walianguka naye. Ufunuo 12 mstari wa 4. Mara nyingi nilipohudumia Tanzania nilisikia watu wakiwa na hofu na hata ujinga juu ya somo la shetani na mapepo. Ni kweli kabisa kwamba shetani na mapepo wapo. Ni kweli kwamba hawa ndio maadui wa watu wa Mungu. Tena wanatafuta kufanya vita na kutushinda. Lakini tazama Ufunuo 12:11. Watakatifu wanao ushindi mkuu juu yao, si kwa sababu ya wingi wa malaika wazuri au kwa sababu ya nguvu na silaha za malaika wakuu, bali kwa sababu ya damu ya mwana-kondoo aliyeshinda. Tunasoma, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kila tunapokutana na Ibilisi na mapepo wake, tunao ushindi kwa jina na sifa za Yesu Kristo, mwana-kondoo wa Mungu, na kwa ushuhuda wetu. Kabla hatujamaliza, tazama, Biblia inatufundisha kwamba shetani ni adui aliyeshindwa. Anatupwa chini duniani, atatupwa shimoni na hatimaye atatupwa katika ziwa la moto. Shetani na mapepo wapo, lakini kwa kitambo tu. Hatimaye wataondolewa kabisa. Je, malaika, shetani na mapepo wapo kweli? Ndiyo, wapo. Viumbe hivi vipo. Ila shetani na mapepo hawatakuwepo daima. Asante kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Makala ya Jueni Kweli. Hiyo Biblia, swali nzuri. Watu wa Mungu